Hao ndio vifaranga wakiwa wanaonekana kwa ukaribu zaidi. Na mayai mengine bado. Hii tray tumeivuta kwenye mashine. Ipo kwa nje kama unavyoona. Uzalishaji ni mzuri, kwa maana asilimia kubwa mayai yameanza kutolewa. Au mayai mengine yanaonekana kwenye hizo tray, nayo yatachukua siku chache zijazo na yataweza kutolewa. Mayai machache ambayo yalitakiwa yatolewe yameweza kubaki, lakini tunategemea muda wa mchana kuna mayai mengine yataendelea kutotolewa. Kama unavyoona kifaranga huko ndani ameshaanza kupasua kwa ajili ya kutoka. Ni bata huyo, sio kuku. Kwa hiyo mashine yetu inaonyesha asilimia kubwa ya kufanikisha kutotoa karibu asilimia 88 ya mayai yote niliyofanyia majaribio yameweza kuanguliwa, na hayo yaliyopo kwenye tray naye tunayajaribu kama itawezekana kutotolewa bila shida. Na hiyo yako katika majaribio, muda wote yataanza kuanguliwa. Karibu Suta Poultry Farm. Utajifunza. Pia utaweza kupata bidhaa kama unavyoona. Muda mfupi tutaanza kuwalea na kuwachanganya katika maisha mengine ya kawaida. Taingiza tena kwenye tray kama unavyoona kwenye incubator. Karibu Suta Poultry Farm. Hivyo namna mayai ya bata yanaweza kutotoleshwa kwenye mashine. Na mashine hii imetengenezwa na si wenye nyumbani, haihitaji vifaa vya kisasa wala haihitaji kutumia gharama kubwa katika kuzalisha, bali ni kuzingatia vigezo na masharti hadi mayai yaweze kutotolewa. Asanteni na karibuni Suta Poultry Farm. Utaweza kupata mayai ya bata, vifaranga wa bata, utapata bata wakubwa kwa ajili ya nyama na biashara. Pia utaweza kupata kuku kwa nyama na biashara, pamoja na vifaranga na mazao mengine yatokanayo na ndege. Karibu Suta Poultry Farm. Hapa mafanikio ndio yalipo.